ni katika kikao cha pamoja ambacho kimefanyika mjini Kayanga kwa kuwakutanisha wadau wa kupinga vitendo vya unyanyasaji na ukatili kwa watoto katika kata ya Kayanga wilayani Karagwe, kikiwa na lengo la kuweka mikakati ya pamoja kuhusu ulinzi na usalama wa mtoto kwa lengo la kupunguza wimbi la watoto wanaozurura mitaani baada ya kufanywa vitendo vya unyanyasaji na ukatili, kama anavyosema kiongozi wa kituo cha Tumaini kilichoko manispaa ya Bukoba ambacho kinahudumia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Mimi ninaitwa Sister Adventina Kiamanywa wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Ni kiongozi katika kituo cha Tumaini, kituo ambacho kinahudumia watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi. Nikiwa na maana ya watoto ambao wamekuwa wakiishi mtaani kwa kujilea. Watoto ambao wamepoteza mwelekeo, wamepoteza matumaini. Basi kituo hiki cha Tumaini kinawapokea na kuwahudumia, kuhakikisha wanapata huduma za msingi ambazo walizipoteza kwa kipindi kilichopita. Na katika kuwahudumia watoto hawa tumewiwa sana kuenda katika maeneo ambayo watoto wanatokea kwa wingi, ambapo katika wilaya ya Karagwe kuna watoto wengi ambao wanakimbia na kuingia mtaani. Tuna watoto wengi kutoka Karagwe katika makao yetu, na leo tumeamua tukutane na viongozi wa WDC hapa Kayanga kwa ajili ya kukumbushana habari ya ulinzi na usalama wa mtoto. Tunashukuru Mungu, wameitikia wito, wamehudhuria wengi, wamepokea ujumbe wa ulinzi na usalama wa mtoto, na kwa jinsi tunategemea kwamba mafunzo haya waliyopata wakiyafanyia kazi yanakwenda kusaidia katika jamii kupunguza idadi ya watoto wanaokimbilia mtaani, na idadi ya watoto walioko mtaani inaongezeka, lakini kupitia viongozi hawa ambao watakuwa wameelimishwa watapunguza wimbi la watoto kukimbilia mtaani, na wataendelea kusaidia jamii wajue ni kwa jinsi gani wanaweza kuendelea kuwatunza watoto, na watoto wanaweza kujilea kwa namna gani, wakihakikisha kwamba wanatunza habari ya ulinzi na usalama. Maana wao wanaweza kujua ni kwa jinsi gani wanaweza wakajilinda, ni kwa jinsi gani watoe taarifa pale ambapo wameshindwa kutimiziwa yale yanayostahili. Oksi Makayura ni mkuu wa idara ya ustawi wa jamii wilayani Karagwe. Yeye anaamini kwamba kikao hicho ni tija kubwa katika kupunguza idadi ya watoto wanaoishi mitaani bila uangalizi wa wazazi na walezi. Tumekutana na wadau kutoka Tumaini, kituo cha watoto yatima ambacho kiko Bukoba mjini. Tumepata nafasi ya kuzungumza na wadau mbalimbali wanaopinga na masuala ya ukatili, lakini tukiwa na lengo moja la kuwasaidia watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani na watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Naam, kwa namna gani sasa nguvu hii ya pamoja inaweza ikasaidia kuondoa wimbi la watoto katika jamii? Kuna masuala ya kukatiliwa, kuna masuala ya watoto wenyewe kunyanyaswa, lakini pia na kukosa hifadhi. Tunapokutana hivi tukiwa pamoja kama timu ni kitu kizuri, na tukiunganisha nguvu ya kuwasaidia watoto kuendelea kukaa mitaani. Na ni jukumu la kila mmoja kabisa kuona kwamba huyu mtoto mazingira anayoishi sio salama, kwenye swala la makuzi, kwenye swala la anazikosa haki zake za msingi. Maana anapokaa mtaani hawezi kusoma. Anapokaa mtaani akiumwa hana mtu wa kulipia gharama za matibabu wala kwenda hospitali kuhudumiwa. Mwisho wa siku tunaweza kumpoteza. Lakini kila mmoja tukiunganisha nguvu, anapomwona mtoto yuko kwenye mazingira ambayo sio salama, akachukua hatua za kumsaidia, labda kumuunganisha na mdau, akapelekwa shule, labda wakati mwingine alitoroka masomo, akaendelea kamalizia masomo yake ili aweze kutimiza ndoto zake za maisha yake ya baadaye. Na wapa ni baadhi ya washiriki wa kikao hicho. Kwa majina naitwa Project William Kajuna, ni mwenyekiti wa mtaa wa Katoma Ruzinga, lakini pia mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Kayanga. Tumepata semina hii kuhusu ulinzi wa mtoto, lakini yote tuliojifunza ni yale majukumu yetu, hasa sisi viongozi kwa ngazi hizi za chini tunayapitia kila wakati. Tumepata mawazo ya tofauti, tumeshirikishana, na ninaamini tunaongeza kupanua wigo wa ufahamu juu ya mambo haya. Kwa hiyo tukiyachukua yale tuliojifunza hapa, tuna imani tenda kusaidia jamii zetu. Lakini changamoto ya watoto na ukatili kwa watoto ni ngumu, ni jambo kubwa ambalo linahitaji nguvu ya pamoja ili tuweze kuwasaidia watoto. Kama kiongozi sasa, kitu gani unaamini kwamba kifanyike kwa wazazi na walezi kuweza kubadilisha jamii?
Kwanza kitu kikubwa sana ni mahusiano kati ya watoto na wazazi. Kumekuwa na gap kati ya wazazi na watoto wao. Yaani mtoto anaweza kupata shida, hawezi kumwambia mzazi. Kwa majina anaitwa Naisi Samson Evarista, nimeshiriki semina ambayo imetolewa na Tumaini Children Center na tumejifunza mambo yafuatayo. Katika semina yetu tumejifunza ukatili wa watoto, unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia tumebaini kwamba kwenye jamii tunazopitia na familia zetu wapo watu wa aina hiyo. Hivyo basi semina hii tumejifunza kwamba tubaini na tutoe ushirikiano ulio mzuri kwa viongozi, lakini pia na kwa jamii yetu, kushirikiana kupata hizo haki za watoto, lakini pia tufanye vyema katika kutoa semina kwa watoto wetu, lakini pia kuwa wazazi bora kwenye jamii na familia zetu. Nikiripoti kutoka mjini Kayanga wilayani Karagwe, mimi ni Jovinus Ezekieli wa Radio Karagwe FM, sauti ya wananchi.